I train some also some street boys. Anasema anaitwa Agnes. Ametoka kati na kita Holland. Nchi na kita Holland. Akikuwa apostle of Jesus. Iko unaona Karen kama unaenda Karen huko chini? Iko side zako Karen ndani eh. Ana ako na catering school. School ya kupika chakula. Kwa hiyo kwanza kanaanza kula chakula mzuri eh. Anajifunza kupika chakula kwa moja hivi. Na ako na vijana wenye walikuwa kwa street. Kwa street kama anapenda kitu kwenye kwa wote. Sawa? Now they learned, I learned them to cook. Working together, for them that's very difficult. Be honest and be peace in the heart. I think that's the most important thing. Yes. That we want to give to. That's the most important thing. When you have peace in your heart, doors go open. Doors for your work, doors for your family, and doors for your family. So let me work together. Okay, anasema. Ukiwa na amani kwa roho yako, milango zinafunguka. Milango zinafunguka kwa familia yako, yani hiyo kazi. Milango zinafunguka kwa kile chochote unafanya. Kwa hivyo lazima kitu cha kwanza kwa roho yako lazima ukuwe na amani. Amani iko ndani yako tu. Amani ni upendo.